Hawa tuyu mnachoma shule. Sasa wacha ni wabongeshe, because ministry imeshindwa kuwabongesha. Maudijua waongeleshi. Nionge na kamina gani iye? Sasa, sikiza. Those of you who have not gone on strike, na wale amta wajachoma, because you're the majority, we appreciate that. And may God open your eyes to know that the future is bright. It's not about an institution, you know? Unajua unaweza fikiri your future is made in school. Au kidunda, your future imeisha. Hapana, God is the one who plans our future and our destiny. Sindio, kuna wasia walipata D minus, E minus, sahi wameandika watu wakona PhD na masters. And that's what you need to trust God in, that He knows your future and your destiny. Usichome shule. Sawa sawa? Pigia wasia makofi, mazeo nataka kamorali, sahi.